kuyamala. Ekorubla ino mbata. Lakaba funje, bachirere kwa yesi shina. Muranga ta. Na mheshimiwa baraza, na party leader wangu pia, na kuomba. Mimi hata ukiwa huko juu, najua wewe bado kijana. Niliona juzi tear gas. Unatoroka mpaka kama 100. Bado huko na nguvu. Mimi uniwache hapa chini, because mimi nikisikia sikia tu tear gas naanguka chini. Kwa hivyo naweza uliza Naicca yuko wapi? Niko na hawa. Situko mahali gavana yuko? Yeah. Situko mahali Oparanya yuko? Yeah. Situko mahali hili si yuko? Yeah. Tumetoka? Eh? Ushasikia nimeenda State House? Umesikia kwa nimeenda State House? Esi ndo mtajiri ndio kwenda kina State House. Ndaanza kukasia mapesa. 1973 sasa ndio zinja basidi zibenz. Yani ndio kina State House kwa saba. Nenyu mwanda nzito kusaba baraza. Nenyu mwanda ne sabo paranyo. Nenyu mwanda ne manjile we saba. Mwene manjile. Shikali kario? Nijana muko? Muka nichagua? Niko? Niko na mpinzani kwe? Wanda 2027 nikakanyaga watu webaa sana. Oparanya ukininyima tikiti mina enda. Wacha nikwambie hiyo. Sababu usai njima langa uyaga kuo. Wapo langa usupporta ne no supporta achi. Lakaka mkua tena wata. Bora bandu bano babiri bano mlala ye khale. Alinde. Sikari kario. Alopania ba mama nende baraza tawe. Baraza mali mika chiche kumi. Nomba tawe. Wangapi wanasema baraza malize miaka kumi. Wangapi wanasema baraza malize tano aende nyumbani. Bas. Mama hili si pia tumchague, si ndio? Mama hili safume. Lakini wala hao. Mama hili so noa nyo kutia mlivu, mako si sala kilo bakukati ndio. Bakukati ndio. Baraza kule ku. Hai, mano msiano mkondo akule tano peke yake na uao. Kuka hakuna mulire. Nechi ndenrano. Na mimi nimefurahi kuona Oparanya. Because walikuwa nasema, Oparanya ndiye anasukuma mamelisi. Oparanya ndiye anasukuma mamelisi. Ni kweli ama si kweli? Esiembo olanga, saitile mitachate chino shirita, ishindu taa. Muliranga. Nema hile Oparanya akana ana iyo. Mheshimiwa Oparanya aliniletea tiketi kwa nyumba. Mimi, katika ODM, hapa tuko ngangari. Tunalinda yeye, sababu tunajua yeye ndio macho yetu katika Western. Iko mwingine? Iko mwingine? Oparanya afume. Na mheshimiwa Oparanya hapa Iranda. Uko na bahati sana. Sasa ni sublocation. We are soon advertising the position of assistant chief Iranda. Sublocation. Alafu ikuwe eshiaka location. Alafu kande bubala. Ambao mahali huko urumwike bwena yohandi. Bubala kande ni sublocation. Ebu bala ndeshika lami, ni location. Mudranga ta? Mchamire unumbashi mchamire. Chipulinda basi yani? Chipa la apulaya. Ndepa mama. Chikalika rio? Yes. Ho, esye umama jitawe. Esangarilo kudala pa kongo vange. Mame ili supu ikhalasa ne kudesku kuli. Mana relo shi mseshi yata ukanga ni mumse unishi asye sinja kulere. Na asini ando la nini mamu mlai sana. Kukasi achapanga, bimi sina neno. Lakini lano kuhini wacho na hirukumademike kuhini. Lano, Katemele, you are dangerous. Kuna loku kabila sikura. Na wewe, mheshimiwa, nominated. Wakati musha kuwa nominated na chama. Your loyalty should be to the party. Ambao sasa metushikiria party hapa, ni baraza. Oparanya yuko huko juu ni mkubwa kabisa. Kufikia Oparanya mimi naingia kwa Oparanya ndio niende kwa Raila. Raila ni jamaa yangu lakini mimi napenda paka nipigie kwake kwa maana ndio mkubwa. Sasa mkianza kupiga baraza vita atafanyaje kazi? Hata pesa hajapata. Mmepata pesa kaunti? Kaunti mmepata pesa? Hata mshahara watu hawajakula. Mheshimiwa Elias, habari nzuri wewe umepata kwa barabara, mimi nimepata kwa barabara. Sasa hii pesa kidogo uko nayo inakusumbua sana, unataka kutoa baraka. Bana, wezi.
wedu. Paraza atatu hambelana ni wala mapesa, chenda mkarimuno. Weee! Jakalano, ena anje wina, ena anje mama, waera. Mama wa county. Makofi kwa mama. Mama fume! Mama fume!